Wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia kucheleweshwa kwa pesa za mgao wa kaunti, wakisema kuwa mbali na kucheleweshwa pesa zao baada ya kukamilisha kufanya biashara na kaunti, pia imehujumu miradi ya maendeleo ambayo pia ingesaidia bidhaa zao kununuliwa na wakandarasi wengine. Wafanyabiashara hao wanasema kwamba wanakabiliwa na wakati mgumu kutekeleza biashara katika mji wa Kitale na viunga vyake kutokana na uhaba wa pesa kupatikana katika maeneo haya. Na kwa hakika unajua serikali kuu isipopatia kaunti pesa, shughuli zote za kaunti zinalemaa. Kwa sababu kama hii kaunti yetu ya Trans Nzoia, tumeona ya kwamba pamoja na kaunti zingine, tumeona ya kwamba wafanyikazi hawajaweza kulipwa mishahara. Na pia hata wale contractors ambao wamefanya kazi kwa ile serikali ambayo ilipita hawajaweza kulipwa mpaka wakati huu. Na imekuwa ni mambo ambayo imeleta hali ya poverty, hali ya umaskini katika kaunti hii ya Trans Nzoia na kaunti zingine. Kwa sababu sisi wafanyabiashara tunategemea hawa wafanyikazi wa kaunti. Tunategemea pia wale contractors wa kaunti wakilipwa mishahara au wakilipwa mishahara yao na waweze kulipwa pesa ya ile kazi wamefanya, wanakuja wananunua vitu katika duka zetu. Maisha imekuwa ngumu kwa sababu wale ambao tunatarajia tuwabebe jioni ili tupate mkebe ya watoto kukula nyumbani hatupati, kwa sababu wakitoka ukitaka wewe mtu anasema tu bwana ni kubaya. Sasa na shida ni kubaya nini mbaya? Tukifuatilia kwa kiundani tunapata kwamba mshahara imechelewa paka hao, pia hata mali wanaishi landlord wanalia. Aidha wanalitaka bunge la seneti kusimama kidete na kusaidia kuimarisha ugatuzi katika taifa hili, kwani ugatuzi umesaidia pakubwa kuleta miradi ya maendeleo katika maeneo ya mashinani. Pia tuligadhabishwa sana na wale senators wetu 22 ambao hivi majuzi waliweza kupiga kura dhidi ya kaunti wakisema ya kwamba kaunti zipunguziwe zile pesa zindakana kupatiwa. Tumeona hii ni jambo ambaye ni mbaya sana, kwa sababu hawa senators tuliwachagua tukawaeka pale kwa bunge ili waweze kufanya oversight, na kazi yao kubwa sana ni kuweza kudefend kaunti zetu. Kwa hivyo tukiona hawa pia wanaungana na serikali kuu kuweza kunyima counties pesa, tunaona ni kama wanataka pia kuingia katika hali ya kuwa devolution. Devolution imeleta manufaa sana kwa sisi wananchi wa chini, sisi wananchi wa kawaida, na hatungelipenda senators wetu waende kwa hiyo bunge na ile mshahara tunawalipa na tuliwapigia kura wakae huko watetee hizi county, na hao ndio wanaenda huko kudhulumu county. Kwa hivyo senators hao 22 ambao walifanya hiyo kazi ni kazi mbaya sana, imekasirisha wa Kenya, na mjue next round bado tuko na nyinyi. Wanaitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha inaleta pesa mashinani ndiposa miradi ya maendeleo itekelezwe na wananchi kunufaika na matunda ya ugatuzi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.